uamuzi mgumu wa kuachana na beki wao wakati raia wa Cameroon Chefondo Malone, ambaye mkataba wake na klabu hiyo unafikia tamati baada ya msimu huu kumalizika. Sababu mbili kubwa zimepelekea Simba kumpa mkono wa kwaheri Chefondo Malone, ambazo ni kwa mujibu wa chanzo cha uhakika kutoka ndani ya klabu hiyo ya Simba. Bana, hizo ulikuwa nazo hizi kwamba Chefondo Malone anangatuka. Mwananchi wameandika wao ukurasa wa nyuma kwa mujibu wa amesema sababu za ndani kabisa ambazo wamezipata. Sababu ya kwanza anasema chanzo cha uhakika kutoka ndani ya klabu hiyo zimebariki na benchi la ufundi timu hiyo inaongozwa na kocha Fado Davis Afrika Kusini. Kutokuwa anasema sababu kubwa ya kwanza kocha amebariki aondoke. Lakini sababu kubwa iliyoandika kwa sasa makosa yake yamezidi kuongezeka, na kwa mchezaji wa kigeni na mzoefu kama yeye hayakupaswa yawe yanajirudia kabisa. Na hata mimi niliandika juzi, na hapo sasa subiri mzee wangu hapo kabla sijakuruhusu anze kumwaga madini. Uhakika wa hali yake ya kiafya, hasa baada ya kusumbuliwa na majeraha ya goti ambayo yalimweka nje kwa wiki kadhaa hapo nyuma, ni sababu ya kwanza ambayo imeifanya Simba kushawishika kumpa ama kumpiga chini. Sababu ya pili ambayo imefanya Simba kuachana na kutokumuongezea mkataba beki huyo ni kiwango kisichoridhisha. Sababu mbili zimetosha kumhukumu Chefondo Malone kungatuka pale Msimbazi mwishoni mwa msimu. Bado hawajamwacha. Lakini tunazungumzia kwa mjibu wa gazeti la Mwananchi, taarifa zinaeleza kwamba Malone anangatuka Msimbazi. Yes, of course. Mimi naungana mkono kabisa na gazeti la Mwananchi. Kwa mjibu wa taarifa zao walizozinasa, Malone anangatuka Msimbazi. Mimi sio kungatuka, anafekwa. Unajua kuna kungatuka kuiacha klabu ikiwa na simanzi kwamba wana chuma kimeondoka hiki. Lakini kuna ile wewe ndio kungatuliwa. Kwa hiyo Malone anangatuliwa. Sio anangatuka. Angatuki. Ana ujanja. Yeye anangatuliwa. Unajua labda mimi sababu pekee naelewa. Sababu ya kwanza nini? Kama wamepima wameona shida ya kiafya na majeraha aliyopata hawezi kupona, hapo sawa. Lakini ya pili hapana. Shida ya kisikimani. Ya pili hapana. Sasa majeraha yashapona. Kwani huyo majeraha inawezekana sawa wamepima wameona hana uhakika kupona, yani ile sawa sawa. Hana long injury. Yani sio kwamba ni amekuwa akipata majeraha. Inawezekana baada ya kuumia hapa juzi kati wamepima wameona huyu jamaa na goti lake changamoto. Lakini status yake pia hata akiwa anacheza Cotton Sport, yani akiwa kule Cameroon hakuwahi kuwa na hiyo changamoto ya kupata majeraha mara kwa mara. Issue tu ni moja kwamba mimi Che Malone namhukumu kwa ubora wake. Kwa ubora. Yes, unajua Che Malone ndio mchezaji, ndio beki ambaye Simba amemwamini ndio wa kutumainiwa, kwa maana Simba ilikuwa na Sultan Siji Pasco wao, Jashe Chengo Nyango, si ndio? Baadaye Jashe Chengo Nyango pamoja na mwenzake wao waliondoka kwa nyakati tofauti, akaingia Henock Inonga, ndo baadaye akapatikana nani? Chefondo Malone. Sasa Malone na Inonga kila mmoja alikuwa ana uwezo wake uwanjani, lakini kila mmoja alikuwa na makosa yake pia uwanjani. Lakini wakati ameondoka Henock Inonga, haujasikia mashabiki wa Simba wakiumia, wakinungunika. Kwa nini? Kwa sababu makosa mengi ambayo alikuwa anayafanya dhahiri, lakini pia kucheza na jukwaa na kutokuisaidia pia Simba kupata mataji. Kwa maana alikuwa pia ni beki ambaye atakuofa ubora, lakini kuna wakati atakuchoma. Yani hana uhakika wa kuhimili vishindo dakika 90 akatoka akiwa msafi. Wewe ni unamzungumzia ni Inonga wa mwishoni mwa msimu ama Inonga alotumikia Simba muda wote? Inonga alivyozoea mazingira mjini alibadilika. Okay. Unajua kuna ule wimbo Zuena alibadilika kwa Inonga mwanzoni alikuwa ndani titi nje titi. Inonga kadiri muda ulivyokuwa unaenda kichwa alipandisha mabega. Kwa maana kwamba hata kwenye michuano ya AFCON yeye alikuwa bora sana. Wao walikuwa wanaona anacheza kina Gideon Kalulu, lakini ubora wake ulikuwa mkubwa kule. Akija tu kwenye mechi za Simba sasa. Akija kwenye mechi za Simba za ligi, utaona makosa aliyokuwa anayafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukasema kwamba Chefondo Malone na Inonga kwa sasa utofauti wake ni mdogo sana.
Kwa sasa Shefono Malone makosa ambaye anafanya ni kutokuwa na uhakika wa mechi kumalizika bila yeye kutokufanya makosa. Mimi naweza nikakupa hesabu ndogo sana ya mechi za kimataifa ambazo Shefono Malone yeye kama beki tegemeo alikuwa anatia maboko mengi sana. Mechi ile Al Ahly Tripoli ya Libya, lakini pia mechi ya Bravo de Maquis, mechi ya Constantine, lakini pia mechi ya Sfaxien ya Tunisia. Hata ile mechi waliocheza na Simba na wale jamaa wanaitwa Stellenbosch pale bondeni kwa Madiba pale Durban South Africa, aliingizwa dakika za jioni. Kuna makosa alifanya, alipiga mpira na kifua, mpira ukawa sirireka, Mungu akasaidia Simba hajafungwa ile mechi. Lakini angalia hata mechi ya juzi pale Babati, sio? Mechi za ligi, Shefono Malone amekuwa ana kitete sana kuanzisha mashambulizi. Ni mzuri of course kwa kupiga long pass, zile sawa zinafika, lakini ni beki ambaye ana kitete. Yaani anarudisha sana pasi za nyuma ambazo pia nyingi hazina uhakika. So kama ndio beki tegemeo, alafu akawa anafanya makosa namna hiyo, na ukiangalia uone kama alitakiwa labda pengine aongezewe mtu wa maana mwingine. Nani sasa? Yaani Shefono Malone yeye kama beki aongezewe beki mwingine wa maana. Tayari pale kuna Hamza yupo. Unakubaliana kwamba mabeki wa Simba waliopo wanafikia uwezo wake au wamemzidi uwezo wake? Kwa ubora Shefono Malone aliokuwa nao. Na namna ambavyo yeye amepewa hicho kijiti bwana, wewe ndio top defender kwa sasa. Yeye ndo alipaswa kuwa mwalimu wa wale wenzake. Mwalimu wa Hamza, mwalimu wa nani? Wa Chamu Karabwe. Lakini sasa yeye Hamza anaanza kuwa mwalimu wa Shefono Malone. Makosa Hamza ambaye atafanya ni machache kuliko ya Shefono Malone. Of course ana makosa mengi ambayo ni ya waziwazi, lakini pia sio beki wa kuaminiwa dakika zote. Yaani sasa hivi Shefono Malone akianza kwenye kikosi, mashabiki wa Simba wenyewe wanaanza kushika mioyo. Ni kama Harry Maguire tu. Yaani Shefono Malone. Malone na Maguire ni huyu Malone alokuwa bora huyu sasa hivi wanafanya watu wanashika mioyo. Watu wanashikilia mioyo, inaweza kuchomekea mgongoni. Maana nataka kuchomokea huko kwenye kiuno. Sasa wewe moyo, mtu anahangaika kushika moyo. Mpira ni burudani bana. Mpira sio kwenda kuanza mtu ucheo anaweza akachoma muda wote. Of course kwa kazi aliyoifanya kwa Simba, hajawapa Simba taji. Kwanza eleweke, hajawapa Simba taji lolote. Lakini pia hata makosa mengi ambayo yamekuwa yakiwadhibu Simba Shehe amehusika. So kwangu mimi naona kama Simba watamwacha ni maamuzi magumu. Wanapaswa kufanya. Kwenye safu ya ulinzi ya Simba pale, Malone, Karabuna na Hamza plus Hussein Kaze, yes, wako 4. Ndio hao kweli wanatosha au kwa kuangalia kiwango cha msimu huu kwamba inawezekana Simba akimwacha Malone unaweza kupata top defender kuliko Malone ambaye ataenda kucheza na wale pale kwenye hilo eneo? Yes, kwa sababu nimeanza kupata tetesi za wachezaji ambao wanatakiwa kuanza kuingia pale hasa katika eneo la madefender. Na nitakuja baadaye kuanza kuwajuza watu nani ambaye anatajwa kuingia katika eneo hilo kuchukua nafasi ya Shefono Malone. Na ninaambiwa kwamba Chamu Karabwe anaendelea kusalia pamoja na brother Karabwe pale. Karabwe ameanza kumimpress kocha. Kuna namna ambavyo anamimpress kocha, anamuonyesha kwamba ana kitu. Anamuonyesha kwamba ana kitu, ni ile tu kumpa confidence na kumjengea imani, anaweza kumuonyesha zaidi. Kwa hiyo Shefono Malone is no longer. Hiyo ni taarifa ambazo ziko kweli. Lakini mimi turudi hapo kwa Malone hapo. Shefono Malone mwamba kabisa, mmoja kati ya mabeki ambao mimi namkubali sana mimi namkubali na unafahamu kwamba mimi ni shabiki yake mkubwa. Sawa. Shefono Malone. Makosa mengi ya Simba ambayo yamefanyika msimu huu, mabeki wa Simba bila shaka hawezi kuepukika. Yaani kuna namna wamehusika wote. Ukiachana na Malone makosa yake madogo ambayo amefanya. Mabeki wa Simba wote kuna namna wameonyesha milija yao inavoja. Ndio. Kwa kuangalia kwa watu kama kina Karabua ameingia kwa muda mdogo, lakini tumeona kuna baadhi ya mechi ambazo naye pia amefanya makosa, timu ikaadhibiwa. Lakini pia baadhi ya game Hamza Spia Junior pia ameonekana naye kuna namna ambavyo alifanya makosa, timu ikaadhibiwa. Kwa hiyo inawezekana Simba kwenye defense yao wanahitaji top defender mmoja ambaye atawafanya wale wachaguane nani aanze naye. Ndio. Kwa wale wawili, kwa maana ya Hamza pamoja na Karabou kama huyu anaondoka. Beki mwingine yani sasa ndo hapo tunarudi. Je, beki top kuliko Malone anapatikana kirahisi? Mabeki wapo top kuliko Malone. Yes, mabeki wapo. Na unaamini kwamba Malone akitokea wakaachwa na Simba
hawezi kupata mchongo Afrika kwa kazi ambayo ameionyesha? Atapata. Timu anaweza akapata, lakini hauwezi ukasema kwa sababu Chef ndo Malone anaweza akapata timu ndo. Yaani kwamba si nataka tunapima hapo kwamba amevuja kweli hapa nchini. Onda wasikia Yanga wamemchukua.